Karibu sana mwanafamilia Mseto Media, tuendelee kupeana taarifa na update kuhusu yale yote yanayoendelea jiri ndani na nje ya nchi. Kikubwa zaidi, usisahau kubonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele. Taarifa kubwa leo kutoka kurugenzi ya mawasiliano wa Rais Ikulu ni ya ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kule nchini Urusi, ambapo Mheshimiwa Rais Samia atakutana uso kwa uso na Rais wa Russia Vladimir Putin. Kumbuka Rais Samia atakuwa rais wa pili kufanya ziara nchini Urusi baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufanyaga miaka hiyo ya zamani. Maswali mengi mitandaoni yamekuwa nini malengo ya ziara hii, huku wengine wakioji ama ni rais ameamua kuelekea kutafuta fursa Russia baada ya Tanzania kuwekewa vikwazo mbalimbali na mataifa kama Marekani. Taarifa ni kwamba Juni 2, 2026 asubuhi, Mheshimiwa Rais Samia aliagana na viongozi wengine katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam na kuelekea nchini Russia. Na tukienda kwenye taarifa kwa umma iliyotolewa Juni 1, 2026 inayoelezea kuhusu ziara ya Rais Samia Suluhu huko nchini Russia kwa Putin, imeandikwa hivi na kwenda kunukuu: Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya ziara ya kihistoria kitaifa nchini Urusi kushiriki jukwaa la SPIEF 2026. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya kitaifa katika shirikisho la Urusi kuanzia tarehe 3 hadi 5 Juni 2026 kwa mwaliko wa rais wa shirikisho la Urusi Mheshimiwa Vladimir Putin. Ziara hii ni ya kihistoria kwa kuwa itakuwa ya pili kufanywa na rais wa Tanzania nchini Urusi baada ile ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyofanyika mwezi Oktoba mwaka 1969. Ziara hiyo itaimarisha uhusiano wa muda mrefu wa kidiplomasia, kisiasa, kiuchumi na kihistoria kati ya nchi hizi mbili. Wakati wa ziara hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan atafanya mazungumzo rasmi na mwenyeji wake Rais Putin katika ikulu ya Kremlin jijini Moscow. Mazungumzo yao yatajikita katika kuimarisha ushirikiano katika sekta za kimkakati ikiwemo biashara na uwekezaji, elimu, sayansi na teknolojia, nishati, madini, kilimo, miundombinu na utalii. Ziara hiyo inakuja wakati Tanzania ikiendeleza ajenda yake ya kidiplomasia ya uchumi kupitia ushiriki wake katika majukwaa makubwa ya kimataifa yanayowakutanisha viongozi wa serikali, wawekezaji, taasisi za fedha, sekta binafsi na watunga sera. Akiwa nchini Urusi, Rais Dr. Samia atashiriki na kuhutubia katika jukwaa la 29 la kimataifa la uchumi la St. Petersburg SPIEF 2026 ambalo ni miongoni mwa majukwaa yenye ushawishi mkubwa duniani kwa mijadala kuhusu maendeleo ya uchumi, biashara na uwekezaji. Ushiriki wake katika kikao hicho cha ngazi ya juu unaakisi kuongezeka kwa nafasi na ushawishi wa Tanzania katika mijadala ya kimataifa kuhusu uchumi. Jukwaa hilo litatoa fursa muhimu kwa Tanzania kuwasilisha ajenda yake ya mageuzi ya uchumi, hususan utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, mageuzi yanayoendelea kuboresha mazingira ya kibiashara na uwekezaji, maendeleo maeneo maalum ya kiuchumi, ujenzi wa uchumi wa viwanda, nishati, miundombinu, madini, utalii na ushiriki zaidi wa sekta binafsi katika kuchochea ukuaji wa uchumi. Rais Dr. Samia pia atashiriki katika kongamano la biashara la uwekezaji kati ya Tanzania na Urusi ambalo litakutanisha viongozi wa biashara, wawekezaji na taasisi za kukuza uwekezaji kutoka nchi zote mbili. Lengo ni kuongeza biashara kati ya Tanzania na Urusi ambayo kwa sasa inafika dola za Marekani milioni 307.5 kwa mwaka. Wakati wa ziara hiyo, Tanzania na Urusi zinatarajiwa kusaini mikataba kadhaa ushirikiano katika maeneo ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, uwekezaji pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano. Taarifa hiyo inasema pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pia atatunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu na Chuo Kikuu cha Urafiki wa Watu wa Urusi
RUDN University kwa kutambua uongozi wake, mageuzi katika sekta elimu, juhudi zake za kuimarisha diplomasia ya Tanzania pamoja na mchango wake katika kuimarisha hadhi ya Tanzania kimataifa ikiwemo kupitia sekta ya utalii. Ziara hiyo inatarajiwa kuendelea kuitangaza Tanzania kama taifa lenye amani, utulivu wa kisiasa na mazingira rafiki kwa uwekezaji. Mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndio taarifa mpya ya ziara Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kule Russia. Je, nini ama yapi maoni yako? Tuandikia hapa chini na sisi tutasoma. Lakini tumeona tayari Rais Samia ameweza kuondoka nchini Juni 2 kuelekea huko kwenye ziara hiyo. Hii ni Mseto Media, baki na sisi kwa taarifa zaidi. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.